Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinajaribu kudadisi na kujiuliza maswali ya kawaida tu kuhusu uwepo wetu na maisha na una maana gani kwetu. Katika kipindi chetu cha kwanza tuko na mgeni wetu ambapo yeye ni tunaweza tukasema ni great thinker au philosopher, na tutakuwa basi tunajiuliza mada mbalimbali, lakini leo tutaanzia kujiuliza maisha ni nini. Karibu. Asante sana ameuliza swali. Maisha of course ni swali ambalo ni general. Kwa hiyo nitakavyojibu nitajitahidi kugusia sehemu mbalimbali na pia kwa shumu kama mtu anayeuliza swali exactly ana maana gani. Maisha tukilibadili kwa Kiingereza labda liwe sijui kuna maana life. Make kwa Kiswahili kuna maisha, kuna uhai. Unaona? Life inaweza ikawa inamaanisha ni uhai. Ulitaka kumaanisha maisha. Naweza kusema nataka kumaanisha ile process yote ya kuwepo, unafanya kile, umeamka, umelala. Okay. Ina maana gani? Of course niseme tu kwamba labda wewe kwa sababu unafikiri sana ndio maana unauliza hilo. Kuna watu ambao kuishi wao wanaona ni given. Yaani yupo amejikuta anaishi na haoni kama kuna umaana wa kuuliza kwamba maisha ni kitu gani. Yaani anaweza kaona hili swali gani sasa, kwa sababu maisha si hapo, si tumeyakuta. Mimi sinaishi na kila mmoja anaishi. Na yako hivi siku zote, wazazi wetu waliopita tumekuta wanaishi. Sasa ukianza kuuliza maswali kuhusu maisha, lakini maybe ukiangalia kwa undani philosophically, labda swali linatakiwa liwe kwa nini tupo hapa, ni kwa nini tunaishi in the first place, kilitokea huko nyuma kabla sisi hatuja kuwepo, mababu zetu wale waliopita, je maisha yalianzaje, au life au uhai ulianzaje exactly, na unatoka wapi, na maybe unaweza ka extend more ukauliza tukitoka hapa baada ya maisha haya kinatokea nini. Swali hilo linaanza kuwa deep kidogo, more philosophical, na of course kuna majibu mbalimbali, school of thoughts mbalimbali walishia kujiuliza swali hilo. Sasa mwanadamu anayo tendency kikawaida, especially anayefikiria, huwa akikuta kwa mfano kama hivi thinker anajikuta anaishi, atakuwa na maswali. Na maswali hayo anaweza akatafutia majibu. Majibu ya maswali hayo normally yanatokana au yana reflect yule anayejibu anafikiria vipi. Na fikra normally watu hawajui huwa zinatokana na mazingira yaliyokukuza wewe unayejibu. Kwamba unaweza ukaona jibu zuri, lakini actually umejibu vile kwa sababu ya namna ulivyolelewa. Kulelewa kwa maana surrounding, mazingira, environments zilizokutengeneza wewe pia zina dictate ubehave vipi na ufikirie vipi. Ile pattern of thinking inakuwa dictated na zile environment ambazo zimekukuza wewe. Unaposema environment unamaanisha namaanisha mazingira, kwa maana baba aliyekuleta duniani, genetical umelithi nini kwake mama. Je, alikulea vizuri, ulikuwa abused, umetengeneza nini kwenye personality yako, mazingira halisi uliozunguka nazo, shule ulizopelekwa, ulifumefundishwaje, umekuwa condition, kwa sababu hata shule pia ni mazingira na zina condition namna ya kufikiria, majirani whatever, kila kitu mziki, madini, whatever, zinakushape wewe ufikirie kwa namna gani, tarehe, saa ulizaliwa, ukienda kwa watu wa
wa elimu ya astrology. Pia zina dictate wewe umezaliwa tarehe ngapi, saa ngapi, sehemu gani. Basi utakuwa inclined kufikiria kwa mtindo fulani kuangalia vitu. Kwa hiyo kwa kifupi anayejiuliza swali ile atatoa majibu fulani kufuatana na kama nilivyosema alivyotengenezwa na hayo mazingira. Of course kutegemea anamwandikia nani, audience yake nani, anaweza akaulizwa maswali mengi. Kwa mfano kama anaandika kitabu cha science lazima approve beyond reasonable doubt kwa watu wanaofikiria kwa mtindo huo kwamba anachofikiria ni sahihi. Kama ni philosophical argument, basi kuna school of thoughts watataka approve na kadhalika na kadhalika, social thinker na kadhalika. Lakini hiyo pia ni attempt tu ya mwanadamu kutaka ku understand mazingira aliyojikuta kwa maswali mbalimbali kama ile swali la maisha ni kitu gani. Sasa hakuna jibu moja la kwanza. Haliwezi likaepo jibu moja. Maana kama nilivyosema mwanadamu aliyolelewa kwa namna fulani kama hizi tulizozieleza, he cannot help it au she cannot help it, lazima atafikiria kwa mtindo fulani. Tunaita lazima atakuwa prejudice, atafikiria kwa mtindo fulani. Na sifa ya akili ya mwanadamu kama iko vizuri ikitizama kwa namna fulani kwa kutumia rational argument au logical, itaanza na premise fulani wakati na reason, after tumia logic kupata conclusion ambayo ni logical, ambayo ina follow from the premise. Na watu wengi walivyokuwa shaped kufikiria, especially na hii western kind of education, wanapenda majibu ambayo yako logical au ambayo wao wanaweza kutem yako rational. Kwa hapo nasema pia ni mazingira yao ya mashape, yani western kind of education ni mashape, watafute majibu ya aina ya mtindo fulani. Yani walivyolelewa western kind of education inapenda sana majibu ambayo ni rational. Of course yako majibu ambayo ni intuitive, inagusa moja kwa moja kwenye jibu. Unasema intuitive inamaanisha kwamba mwanadamu anazo faculty mbalimbali za kupata majibu kufuatana na changamoto zilizokutana nazo. Iko ambayo kama niyo isema hii ya kutafuta majibu kwa rational argument. Na hiyo ubaya wake lazima ianze mahali fulani kutoka kuna assumption ya mwanzo. Ila assumption ya mwanzo inakuwa followed na arguments ambazo ziko rational. Baadaye mtu anaweza kupata conclusion. Of course science ina follow kwenye hiyo. Hii science ya kawaida ya hii western materialist kind of thinking. Inaanza kwa assumption ambayo wao wanaweza kaiita labda theory. No. Of course mtu ananyambulisha kwa kuargue na extend. Kama atakuta vitu vyote vinakaa sawa, hakuna contradiction kwenye ile line of thinking, basi inaweza ikawa deemed kwamba kile kitu kiko sahihi. Lakini iko aina fulani ya kupata taarifa bila kufikiri, yani inaruka ile taarifa ya ile process ya kufikiri. Maana kufikiri kwa maana rationally lazima ucompare, ucontrast, mwana ufanya analysis. Hiyo ndio rational type of thinking. Unaona? Lakini hii nyingine ambayo ni intuitive au jina jingine inaitwa budhiki, yenyewe inaluka ile process ya kufikiria. Tabii siku nyingine tuingie kwa ndani kabisa. It's okay. Inaluka ile process. Inakwenda moja kwa moja kwenye jibu ambalo akili inayofikiri, hiyo analytical mind, haiwezi ka comprehend kabisa, kwa sababu yenyewe inakwenda kumeji na ile source. Kwa hiyo jibu linakuwa liko obvious. Ukimwambia mtu ajustify kwa kutumia rational reasoning anaweza akashindwa, lakini anaona iko wazi kwake kwamba this is true. Unaona? Lakini ukimwambia justify, mtu anayekuza justify anataka je, can you give a logical arguments to. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba jibu au kutafuta jibu la maisha ni nini ni kitu ambacho ni personal, yani kila mtu anatakiwa afanye, kwa sababu hamna mtu anaweza kumfuatia mtu mwingine jibu lake la kwamba maisha ni nini. Exactly. Yani maana yake ni kwamba jibu utakalolipata pia li make sense to you.
Naona? Yani uone yes, this type of answer imekaa, ina correlate na mimi. Ndio maana mtu materialistic jibu lake litakuwa materialio. Lakini mtu ambaye yuko spiritual au ame outgrow material needs, emotional hizi, ukimwambia kwamba maisha lengo lake ni kugain kitu material au emotional contents, lazima atakuwa anaona hapana, kwa sababu vitu hivyo alishavipata. Kwa mfano vitu achievement ambazo ni mental, labda kasoma sana, ka qualify kwenye field fulani ya ufikiriaji, anaitwa na PhD au ni professor of some kind, ameandika vitabu chungu nzima na whatever, anasifika, yani yuko washed kwenye hiyo sphere. Lakini at the same time akijiangalia anajiona hayuko satisfied sana. Yani kuna kitu bado anaona kina miss. Amesha achieve labda vitu material, kila alichokitaka anacho. Emotionally alishakuwa na mpenzi, ndugu ambao wana satisfy aspect zote generally speaking. Lakini bado anaona deep inside him or her, anaona something is still missing. Unaona? Sasa yeye ukimpa majibu hayo mtu kama yule, of course atasema hapana. Lengo ya kwamba mama haya maisha hapana. There is something more to it. Sasa depending huyo mtu yuko wapi, ndio maana nasema ile jibu liko general. Lakini bwana, kama tayari kuna premises ambazo tayari zimeonyesha za sababu ya maisha, na yaani kama tayari hapo ni kama ni jibu la ambalo kila mtu anatakiwa ajue, ndio jibu kwamba tumezaliwa, tumetoka sehemu fulani, tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na tutarudi kwa Baba, na ni kama kila mtu anatakiwa hilo ndio liwe jibu lake. Inakuwaje tena unapokuwa kila mtu ana jibu? Sasa kama nilivyosema, hilo jibu ni rahisi kidogo, kwa sababu aliyetoa majibu hiyo ni mwanadamu. Yaani hayo majibu hayo yametengenezwa na mwanadamu. Either let us assume kwamba alikuwa na nia nzuri hiyo school 40 iliyotoa majibu hayo, kwamba it was an attempt kwa yule mwanadamu kutaka ku comprehend ile part of the universe aliyojikuta. Unaona? Aliyojikuta. Kwa hiyo wakati anatafuta hayo majibu, unaona? Akaja na theory na akaja na concept kuhusiana yeye anavyozani na anavyo reason, anadhani nani maisha ni haya. Of course anaweza pia akawa amepata both realization au intuitively, unaona, akashumu kwamba maisha nadhani purpose ni hii, na akapata wafuasi wengi au pia wanafikiri kama yeye. Wakaona kwamba yeah, I think this is na ndiko ambavyo uki extend this view ni Mkristo au whatever. Unaona, kuna school of thinking ambazo zinakuwa shaped labda na kuitazama dunia kupitia dirisha la Uislamu au la Ubudha, unaona, au la Uhindu, la Ukristo, unaona. Hiyo yote ni mitazamo ya mwanadamu kuhusiana na chanzo yaani cha maisha au whatever swali anayotafuta kulijibu. Unaona? Kwa hiyo inawezekana pia kwamba kama ulikuwa unasema inawezekana bado mtu alipata majibu intuitively. Kwa hiyo inawezekana unaweza kukuta majibu intuitively hayatofautiani, sema jinsi ya kuyaeleza ndio mtu inabidi atumie mazingira yake kuweza kuleta yale maelezo ili watu wengine waweze kuyaelewa. You can say kwamba intuitive au intuition ni chombo sahihi kutaka unveil, unaona, au kupata majibu yanayohusiana na maumbile. Unaona? Maumbile na maana creation kwa Kiingereza. Yaani kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Yani ambacho unaweza kukifikiria, ambacho hujawahi kukifikiria, kwa mfano kipo, unachokiona, usichokiona,
kinachotengeneza. Of course neno maumbile in English ni creation. Yani toto ya kila kitu isipokuwa Mungu. Yani tukiingia kwenye concept ya Mungu na pengine nadhani itakuwa ni topic nyingine. Kama yalivyo maisha ingawa mengi yanakimbilia kule. Unaona? Sasa hiyo ndio intuition, lakini intuition yako majibu haiwezi kukupa. Kuhusiana kwa mfano na ingawa inawezekana katika nani kuna maanisha hiyo kwamba wewe ni nani. Labda nanyewe itakuja iwe topic nyingine. Lakini kilicho wewe hasa ni nini? Hii swali muhimu kujiuliza. Of course ni muhimu kwa sababu wewe ndio ambao unaishi. Kwa hiyo kabla ya hiyo maisha nini inaweza kuwa muhimu. Wewe ni nini? Kwamba wewe ni nani? Ni muhimu hasa kwa sababu kila kitu kipo kwa sababu ya wewe. Yani hii universe ipo kwa sababu wewe upo na tunaulizana maswali haya kwa sababu upo. Changamoto ulizo nazo, kuna maswali uyapendi uulize, kuna maswali unapenda, kuna majibu unayapenda. Hiyo yote ni kwa sababu upo. Kwa hiyo ni kujua hii exactly. Kwa sababu wewe ni prime actually. Yani vitu vyote duniani lakini wewe ni namba moja kwa sababu upo. Ndio maana kila kitu kinacho exist kipo. Mama, baba, watoto, whatever, babu, kwa sababu upo. Usingekuepo hata hii dunia isingekuepo kwa mtazamo huo. Sasa kwa hiyo na maana bado narudi kwenye maisha hapo. Kama kuna majibu mengi kuhusu maisha, inawezekana kwamba kuna kama ukasema script fulani ipo ya maisha yanatakiwa yawaje, kila mtu anajaribu kuishi kwenye ile script. Ni kwamba script mimi bado naona pale script ni za school of thoughts. Yani wapo watu wameitafasiri dunia inatakiwa iishi vipi. Kwa sababu hata haya maisha unayoyaona ya kawaida sio kwamba originally sio kwamba ni originally ndivyo yanavyopaswa kuwa, hapana. Tofauti na haya tunaojilazimisha. Exactly, maana yake ni kwamba kuna infinite possibility. Unaona? Yaani kwamba imejitokeza tu sasa hivi tunaishi kwa mtindo huu tunaoishi. Kwa sababu ukienda nyuma kwa mfano kwa sisi wanadamu wa planet hii kwa sasa huko nyuma watu walikuwa na staili mbalimbali za kuishi. Huko nyuma walitokea social thinkers kama wakina Plato, wakina nani? Walikuja na nadharia mbalimbali za namna maisha yanavyotakiwa kuishi. Society inatakiwa iweje? Hata hizi watu wanagombana demokrasia huko nyuma, there was no, ni watu walishusha na mavitabu wakaandika demokrasia ni muhimu kwa argument walizo, ingawa walibishana wengine natakiwa hakupaswa kuwa na demokrasia kwa sababu si kila mmoja anaweza kafikiria properly kwamba kipi ni kizuri kwa society. Unaona? Not everybody. Sasa ukimpa power kila mmoja labda a vote, achague mtu kwa kufikiria uwezo wake wa kufikiria, kwanza anaweza aka fold prey kwa watu wajanja wakadanganya whatever, na yeye ni rais. Exactly. Unaona? Kwa hiyo una wewe nia yako kubwa ni kumtafuta mtu mmoja au wachache watakaofikiri kwa niaba yenu, watakaopanga maendeleo kwa niaba yenu. Umeona? Lakini hiyo assumption ni very dangerous assumption. Umeona? Kwa sababu mtu anaweza kupata kama hivyo kwa mtindo ambao sio, na anaweza akawa hana uwezo mkubwa sana wa kupambanua kitu gani ni kizuri kwa ajili ya society. Na wana mtu kama Plato, yeye alikuwa ana mtindo nadhani ni autocratic kama sikosei, kwamba tunatakiwa awepo philosopher king. Yeye by assumption alikuwa nadhani mtu yule ni mtu ambaye ana akili, ana vision kuhusu society yote. Kwa hiyo atawapeleka kwa anashum kwamba anajua what is better kwa society. Exactly. Kwa hiyo kuna watu ambao wako slow wanaweza wasione vision yake, lakini akawapeleka kule. Unaona? Na wamesha outgrow hiyo materialism needs hizi na nini. Hiyo ilikuwa ni assumption kwamba yani mtafute mtu wa namna hiyo, yani ambaye
atafanya kwa ajili ya uzuri, for the good, for the good of the society. Na nafikiri kwamba ndio zamani mtu alikuwa anakwamba mfalme ndio ana hizo qualities, lakini sasa wakana na assume kwamba basi kizazi chake chote kitakuwa na hizo qualities, ndio maana kuna kurithi. Of course, ingawa pia huko sijui sana, lakini ninachojua pia hata wafalme kulikuwa kuna njia okati pia za kuchagua. Mwezi kwa mezaliwa kule, lakini wakaangalia huku kwetu kwa machifu. Bahati nzuri kwetu kule mimi ni machifu, lakini walikuwa wanaweza wakapiga ramli yani. Kwamba mfano nani mtemi kaondoka, nani anatakiwa kumlithi. Kwa hiyo automatic wanaangalia kuna vitu vyao wanaangalia. Unaona? Wanafanya kabisa maramli ramli haya. Wanajua fulani ndo nyota imeiva whatever. Then wanamchagua. Unaona? Uzuri wa ile, ingawa mtu anaweza kusema ni superstitious, lakini uzuri wa ile ni kwamba kama unaamini vitu vya cult occult, ni kwamba hawajatumia akili za wanadamu. Unaona? Kwa sababu tulisema zinakuwa hizo. Exactly. Kwamba wamekwenda mahali fulani, wameambiwa kwamba huyu mtu ndo anafaa. Lakini huko pia nako kuna uwezekano wa watu kutumia ujanja. Inawezekana pia, especially kwa sasa hivi ambavyo society ya sasa imeingiliwa kila mahali na materialistic thinking. Kwa hiyo hata ufikiriaji mara nyingi uko tarnished na ufikiriaji wa kwamba kitu material ni kitu kizuri. Haya, basi tuendelee kurudi kwa kama tunaendelea kuona kwamba discussion ya kwamba maisha ni nini na Yesu kwa na jibu moja. Haiwezi kuwa. Na jibu ni moja. Ingawa sasa inategemea. Kwa mfano kwa mimi sasa natazama vipi ni kwamba of course unaweza kutoa statements ambazo mtu hajawahi kuziprove. Na yeye pia ni hatari kwa sababu unaweza kutaka kumuinfluence, lakini inatosha tu kusema kwamba mahitaji ya kimwili, mahitaji ambayo ni ya hisia emotional, na mahitaji ya kiakili au mental needs hizi, unaona, hata kama ukizipata, unaona, they will never satisfy you. Yani ni mahitaji ambayo ukiyapata ukaya satisfy, mara nyingi kunakuwa kama kuna anticlimax. Yani unapata alafu kama vile bado kuna kitu kimebaki, yani kinatarajiwa. Umeona? Kwa hiyo baadaye unakuja unagundua sasa kwamba hitaji ambalo mwanadamu akilipata litakuwa limekamilika. Ni lile hitaji la kujua yeye ni kitu gani. Lile ukishalijua complete, hakuna gap. Utaona hakuna hitaji jingine zaidi. Shida tu inakuwa kwa sababu swali hilo pia linatoka kwenye akili, wewe ni kitu gani? Assumption ya yule anayejiuliza au anayesikiliza anaweza akashumu kwamba kilicho wewe ni kitu. Kwa sababu hatuna maneno, tunatumia ni kitu gani. Sijui tutumie lugha gani, lakini baadaye inatosha tu kusema kwamba ukigundua unaona kilicho wewe, kwanza utagundua kwamba sio kitu. Kwa sababu ingekuwa kitu, of course, baada ya kukipata bado ungeendelea kuhitaji. Nikushukuru sana Great Thinker. Na hapo wakati unaongelea swala nini, nani najua tuta discuss kipindi kingine, lakini nikaa najaribu kusema sasa natakiwa nifanyaje, nisome kujua mimi ni nani au nafanyaje kujua mimi ni nani? Na kama unasema kwamba mazingira yangu ndo yamenitengeneza, basi ina maana mimi ni yale mazingira nilichosoma, nilicho nilivyo labda naitwa fulani, nikajua fulani, nijigani na nini. Lakini labda hiyo tuache kama ni chashu ya kipindi kijacho. Sawa. Ni kushukuru sana kwa mazungumzo ya leo, na asante kwa kuwa na sisi. Tunashukuru sana, na kama tulivyoona kwamba kweli maisha hayana jibu moja, lakini kama alivyosema Great Thinker kwamba majibu yote utakapo unapata kuhusu maisha hayatajitosheleza, kwa sababu itakuwa inaishia kwenye akili
mwili na hisia. Nadhani hiyo pia itakuwa ni topic ya siku hii. Basi tuwe pamoja mpaka kipindi kijacho ambapo tutajiuliza mimi ni nani na unapasaje jibu ya swali hilo. Asante sana. Asante sana.